Karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Agre Media, karibu sana uweze kujipatia habari kemkem zinazoruka kutoka ndani na nje ya mpaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa. Si hapa naruka kama kodi na pamoja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambao umeketi katika upande mzima wa YouTube. Kenda pale, andika alfa zako kwa herufi kubwa, andika Agre Media, afu bofya alama kengele, basi utakuwa umesubscribe. Lakini ukienda alama upande wa kushoto, basi like, comment, bila kusahau unaweza kupata wasaa pia kuweza kufuatilia habari zetu za kwa kina kabisa, ili kuweza kujuzana na kuweza kuhabarishana kinaga ubaga wa kile ambacho nimeweza kukurushia pale katika upande mzima wa YouTube. Jina langu naitwa Agre Media, ndio ambayo inanipa wasaa mzuri wa kuweza kusimulia kwa kile ambacho ninacho katika ukanda mzima wa entertainment, football, lakini pia pande zima za siasa. Lakini on to the next one, leo hii bwana tunakuja na story kubwa ya kabumbu ambayo ni kama sakata hivi, sinema inarushwa, atajulikana nani jambazi baadaye au story nyingine nani. Basi ni ile sakata la Young Africans dhidi ya Simba, mchezo ambao ulishindwa kuchezwa tarehe 8 Machi 2025. Hatimaye mambo mengi sana yanaweza kuzungumzwa. Kama unakumbuka, bodi ya ligi iliweza kuahirisha mchezo ule kutokana na sitofahamu zilizopelekea mchezo kutokuchezwa siku moja kabla mchezo, Simba kuweza kufanya mazoezi katika uwanja wao wa katika mchezo ule. Lakini kuna wakati mwingine pia tumeweza kushuhudia mamlaka mbalimbali wakiweza kuhabarisha kuwa yakiweza kushindwa kutoa maamuzi sahihi, na klabu ya Yanga ni kama waliweza kukataa maamuzi ya bodi ya ligi. Unataka kujua nini ambacho kimejiri katika upande wa CAS ama klabu ya Yanga ama bodi ya ligi nao pia walijibu nini mara baada ya suluhisho la kule mahakama ya suluhisho ya michezo duniani CAS, nini ambacho yakiamua na nini ambacho Yanga wameweza kujibu CAS pamoja na bodi ya ligi kuhusiana na mchezo wao wa 184 Simba Sport Club dhidi ya Young Africans. Endelea baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile ambacho nimeweza kuandalia katika kanda mzima wa YouTube. Bwana, kama nilivyo kujuza hapo awali bwana, leo itaendelea na mwendelezo wa lile sakata linalohusu klabu ya Simba Sport Club, Young Africans, lakini pia kwa upande mmoja naweza kusema bodi ya ligi nao pia inahusu. Bwana, tunikumbushe kitu kimoja, mchezo huu bwana utakiwa kuchezwa Machi 8, 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mambo yakwenda kombo bwana. Tukiweza kuona Simba Sport Club siku moja kabla mchezo waliweza kuzuidiwa kufanya mazoezi, na wenyewe wakatoa tamko bwana hawachezi mpaka mambo yale ambayo anaona hayakuwa kiungwana katika siku ya mazoezi hayakufanyika. Kwa hiyo wao wana mashaka na mchezo huu ambao wanauona kama umejaa tuma nyingi sana kuelekea katika mtanange huo. Lakini baada ya hapo tuweza kushuhudia bodi ya ligi wakaweza kuahirisha mchezo huo na kuweza kuamuru kupangwa siku nyingine mpaka baada watafika maamuzi ya kuweza kuangalia kinaga ubaga nini ambacho kimeweza kusababisha Simba Sport Club kutofanya mazoezi. Lakini baadaye tuweza kushuhudia Young Africans wakaweza kupeleka malalamiko yao CAS mara baada ya kushindwa kupewa maamuzi sahihi ambao wanahitaji alama 3 na magoli 3, kwa sababu mpinzani wao aliweza kugomea mchezo katika siku ya mchezo. Huo mchezo ni wa 184 kikanuni. Mara baada ya Yanga kuweza kuona bodi ya ligi wasikilize, basi wao wakapaa kwa pipadi gaibuni kuweza kufuata mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS, ili kuweza kupeleka shauri lao katika mahakama hiyo na kuweza kusikilizwa, ili mradi tu apate haki ambayo itawasaidia wao kuweza kupata alama 3 na magoli 3 katika mchezo uliotajwa hapo mwanzo. Lakini baadaye tuweza kuona mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS iliweza kutupa rufani ya klabu ya Yanga yenye kumbukumbu ya namba CAS 2025A mkwaju 11298, ambayo klabu hiyo ilifungua dhidi ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuhusiana na mchezo namba 184 ligi kuu ya NBC Premier League. Hapa nazungumzia Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Mikiwa wengine katika shauri hilo, ambapo pamoja
pamoja na wengine. Klabu ya Yanga iliomba mechi tajwa hapo juu isipangiwe tarehe mpaka itakapotolewa uamuzi ni bodi ya ligi kuu na klabu ya Simba. Kutokana na uamuzi huo wa kasi, bodi ya ligi kuu Tanzania inaendelea na maandalizi ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu soka la hapa Tanzania bara NBC Premier League 2024-2025 na kufanya maboresho ya ratiba ya ligi ukiwemo mchezo namba 184 Young Africans dhidi ya Simba, kisha kutangaza ratiba mpya mapema iwezekanavyo. Unaweza kuona hapo bodi ya ligi nao pia waweza kujibu mara baada ya kasi kuweza kutupulia mbali suluhisho hilo la Young Africans. Lakini leo hii bwana tumeweza kuona taarifa kwa umma ikitokea pale katika klabu ya Yanga, nao pia nasema kuwa uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kuwaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo kasi kuhusu kesi yamba kasi 2025-11-29898. Kasi imeelekeza Young Africans kurudi kwanza kwenye kamati ya ndani ya soka ili kushughulikia kesi yetu klabu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kikanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu inayoendelea kufanywa na mamlaka ya soka Tanzania, uongozi wa Young Africans hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Aidha, uongozi wa Young Africans unapenda kujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale, kuwa hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhuluma na uvunjwaji mkubwa wa kikanuni unaoendelea kufanyika na mamlaka ya soka na kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini, imetolewa na kamati ya utendaji ya Young African Sport Club. Bwana Young Africans bwana wameweza kukatalia bwana suluhu kile ambacho kasi wameweza kuamua bwana eti warudi waende kwenye kamati za ndani, yani waende kwenye bodi ya ligi wakabishe hodi pale akaomba rufani, lakini wakataliwa basi ndio waende kule kasi. Lakini bwana Yanga nao pia amekataa bwana, amesema hawezi kwenda bodi ya ligi kwa sababu anaona kuna dhuluma kubwa sana ambazo zinafanyika katika ukanda huo, ni kama kuna upendeleo wa wazi wenyewe wanauona, ndio maana hawataki tena kuweza kurudi tena nyuma. Wao wanakwambia msimamo upo pale pale, mechi haichezwi. Wewe ni nani ambao unasema mechi inachezwa? Basi tuendelee kuangalia hii sinema inayoendelea kati ya Yanga, bodi ya ligi pamoja na Simba, nini ambayo itatamatika hapa baada. Je, bodi ya ligi wataandaa tarehe pamoja na mwezi pamoja na mwaka mchezo kuweza kuchezwa, ama nao pia watamute kama kawaida kama mwanzo walivyofanya, au tusubiri kuona Young Africans nao pia watapiga hatua kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu ni kama anaona kama hawasikilizwi vile na bodi ya ligi. Lakini pia kasi wamerudisha nyuma kwa kweli, wamwambia warudi kwenye bodi ya ligi, ndivyo ambavyo wanaweza kuwasikiliza wao katika kanda mzima wa kule mahakama ya usuluhishi wa michezo kasi. Bwana Young Africans bado wanapambania haki yao. Wewe ni nani ambaye hutaki kwenda kupambania haki yao? Basi baki nasi mwanzo hadi mwisho. Agri Media tutakujuza hapa kile kinachoendelea katika ukanda mzima wa kandanda, hususan klabu ya Yanga, Simba Sports Club pamoja na bodi ya ligi. Nini ambacho watatumwana, nani ambaye atajishusha na kuweza kuweka mambo sawa, silaha kuweka chini, afu mchezo upigwe. Bwana mashabiki wanataka mchezo upigwe. Hizi janja hizi hatuzitaki tena bwana. Bwana, mimi sina ziada, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Tunakupenda Agri Media ili kuweza kwa mtu wa kwanza kujipatia habari inayoruka katika pande mzima wa YouTube.